wakaji wote wa province ya Nord Kivu, hasa wakaji wa Beni na Butembo, ya kwamba mkubwa wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi atawasili mjini Beni siku ya Mungu tarehe 10 mwezi huu wa 12, na atawasili Butembo siku ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunaomba wakaaji wote wa Beni wakuwe wengi kumpokea.